Hii September Mungu atakusurprise. Na nimeombea hiyo simu ambayo utakayotumia kushare hii video. Jehova aitumie kusurprise maisha yako. Sijui kama ni simu itapigwa ama ni message itatumwa ama ni mpesa itatumika. Lakini nimekutabiria kwa jina la Yesu. May God surprise you this month of September kwa jina la Yesu Kristo. Simu tu ipigwe, simu ya kazi. Simu ipigwe, my father, my God. Ile deni ambayo ulikopeshana na haukulipwa, ulipwe kwa jina la Yesu Kristo. Kuna uliachiliwa na ukanyaganywa pesa, ya kwamba hizo pesa umelipwa. Kuna kazi ulifanyaga ya mamilioni ya pesa, Jehova atumie tu simu urejeshewe kwa jina la Yesu. Kuna mtu ambaye uko ngambo mahali haujepewa makaratasi, my father, my God, ya kule ambako unaishi, Jehova atumie simu, my God, my redeemer, akusurprise. Simu ipigwe, uambiwe ya kwamba umepokea ownership ya hiyo country ambayo uko kwa Yesu Kristo, ya kwamba ile kazi ulitamani tena. Simu ipigwe tu ya kwamba umepokea kwa jina la Yesu Kristo. Unaposhare hii video, simu yako ipigwe in the mighty name of Jesus Christ. God bless you. Shalom.